Jajo kana hakin chebanu ni timizi zendongo zinu rambe umsiba wadahu rare jamba umsiba wadaula. Umsiba he dini. Vandrida nganyiha. Rida nganyiha. Tengwelino vandra kansibanu vandrida nganyiha. Jebanu rejet sanganyi hebanu fanya sunnatun muakkada. Na wefa rudika rejet ikeleza. Zuskwel. Nimloso le asubuho hae. Rejebanu rejet sanganyi hebanu some yasini. Sayatsa nurendo msirini wala swali ya juma. Hira rasole mfu bwanze aonda ni mumsihiri rirambiore nzatu yo satsanu ya juma rikeka rasole juma ye farudi kifaya juma farudi aini tijao tirenam nayo Kana ujue namna hiyo. Wenginga ruruma ufudi Muhammadinur. Bawe dhamana wa husilamu. Raweja kaya wa sirkali. Ngaruru miaweda riliftai. Ni wizara hezi habari za Kiislamu. Wendi wawambia ukaya. Wande mafundi sindo wanazioni. Mtuma Mungu wati mafunda na mtume. Na mtuma edo shawiru wanaziona hae. Ikekaja shawiri. Shahaba mirongo. Wemuza yewe urudi. Ngozi Jose kiswa hizo raha nami. Abungeenda wambie ukati chao. Kere tuhanza harumansi atu inu. Bonema narafanya mnashiwari woi. Kere tuhanza bakema daishi hunu. Kere tuhanza bakema huthi hunu. Kere tuhanza bakema boku haramu hunu. Nangarijua ukezonezi tahuao. Ganzo sila Musa miziwa hunu. Jina mna wasamizwa hula. Wakewa nwenza uvu. Wajue wambetichau. Warengwe ndi wafungwa. Haina zidabili kazo hizi silamu zilohunu silamu unja ukazakifu. Emani ilohunu ijoulawa. Kato anza ina mna hiyo. Nyinyi wakufundina mlistehi. Na mribame. Si wanazuna hanyu. Na mba memba wapiti nti mwari soma. Raelewa. Yeda ula neribame neristehi. Yekati ndizo timlahano wafati wa hangu. Wala mrati dunge. Na mtenda tine nabiche. Amjo huenda na ingere Abu Hanifa. Bahare nguwa fungwa bubulua tahano sasu muhafu. Namjuhenda ningere maliki. Bahare nguwa hafungwa. Ni amiral muminina. Habubulata hobohe nadawa. Mzija. Samjuhu isalimina nwararu. Ya jume jao. Ngeju kafarudi kifaya na mina nwararu. Wawane. Ngeju humkifia ninyo antipia. Shatinena mnailu. Kamna ujua ina ulakina ujua. Ireng iba ya msihiri. Osiku ya kabafaya ya ukubi. Nabangwe la jaliko. Ibuwe maluka. Ibuwe loteli. Ibuwe tijinrini. Yehu ulasha hula zo mjumo swali. Ewa katua mtume. Zepanganga zilo nyama. Zitwanga zipulose sabonti.
بينهما كفر نزي سلامو صلاة الجماعة كجزيل ويابو شو نومو كان ميصالي حتى ارتيبو يصالي زبام تومي شو جملة موكا تنبي مسيري با وقت وكي سلامو غوالوا برو ويوالوا بابي سيري ونده حقي وحقي ده قرآن نزي حديث زبام تومي رورو بمحمد نور إلا وجه ngaruli nao bane yahoa urele jawabu la hensi ya tukamili kujajani ilo kuna ujani uleka kujani kiwa chagari joni towa sisi alfatha malika mudini ya kanamudu wa ya kanistayu la suratul mustaqib suratul ladhina namta alihim ghayri maghdubi alayhi wa alihim اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من وليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك صلى الله على سيدنا محمد وعلى وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين يا رب شرفا وكرما ومجدا وتعظيما.